Mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Sam Shop Zone? Ni matumaini yangu kwamba ujambo na nina imani kwamba umesherekea vema sikukuu ya Christmas na nikutakia maandalizi mema ya mwaka mpya. Sasa hii leo tuende kwenye kile ambacho nimepanga kushare na wewe siku ya leo. Okay, sasa kama unakumbuka katika video iliyopita wakati na kuelekeza jinsi gani ya kuweza kufungua M-Pesa Visa card, kuna kitu kimoja nilikuambia kwamba hakikisha taarifa zako za kadi zisilinki, yani mtu asipate namba yako ya kadi pamoja na ile expired date pamoja na CVV. Zile ni taarifa zako private, kwa hiyo hakikisha zisilinki. Utakuwa unazijaza pale unapokuwa ukifanya malipo mtandaoni. Sasa hiki kitu bwana mimi kimenitokea na sijajua imekuwaje taarifa zangu za kadi zikalinki kama ambavyo unaweza kuona. Mimi ikiwa ni leo tarehe 26 naweza kuona ujumbe wa Visa card, naweza kuona hapo M-Pesa card nikiwa naambiwa muamala niliojaribu kufanya wa 80,169.89 umeshindikana kwa sababu sina salio. Sasa mimi huaga siweki pesa kwenye kadi kama sitaki kulipia kitu. Huwa naweka pesa kwenye kadi muda ule tu ambapo nahitaji kulipia kitu. Kwa hiyo ina maana sasa kuna mtu ambaye tayari ana taarifa za kadi yangu kwa maana ya namba ya kadi, CVV pamoja na expired date. Sijajua imekuwaje mtu huyu akazipata, lakini kitu kilichotokea ndio hicho. Na maana mtu huyu kuna huduma ambayo alienda kulipia. Mimi taarifa nani message ambayo natumiwa ndio hii kwamba transaction of shilingi hiyo hapo on card ending, kwamba ilikuwa inaenda kwenye card inayoishia na hiyo hapo at shop if naona imeshindikana kwa sababu ya nini? Nina insufficient fund, sina salio la kutosha kwenye card yangu. Kwa maana kama ningekuwa na taarifa na pesa ya kutosha, ina maana wangekata hiyo 80,100 ya kitu. Mimi nashangaa napokea tu ujumbe kwamba muamalo umefanikiwa. Kwa hiyo kitu gani inabidi ukifanye pale ambapo unajikuta katika hali kama hii? Kama unajikuta taarifa zako za kadi tayari zimelink. Sasa kitu unachotakiwa kufanya, unaweza kuona mimi hapa tayari naambiwa kwamba your card has been successfully cancelled. Nimefuta kadi ili kusudi niweze kutengeneza kadi mpya, maana ile hainifai tena. Na kama unasalia kwenye ile kadi, hakikisha unatoa hiyo pesa yako kwenye kadi. Twende pamoja uweze kuona kitu gani utakachokifanya hapa pale unapojikuta katika hali kama hii. Okay, utakachokifanya sasa wewe utakuja kwenye menu. Utakuja kwenye menu hapa ya M-Pesa, kisha utaingia namba 4 kama kawaida. Lipa kwa M-Pesa. Utakuja namba 7 Visa card. Ilikuwa namba 6, wameshahamisha namba 7 sasa hivi. Okay? Ukija hapa utakuja kwenye kadi yangu namba 5. Sawa? Kama una pesa kwenye kadi, bonyeza namba 2 hapo utoe pesa ambazo zipo kwenye kadi yako. Kisha ukishamaliza ndio unakuja kuendelea. Na kama una pesa, wewe endelea moja kwa moja hapo. Tutakuja namba 5, futa kadi. Sawa? Utakuja namba 5 futa kadi. Kisha hapo utaandika sababu ya kufuta kadi. Sababu ile kufanya ufute kadi. Kwa mfano mimi naweza nikaandika taarifa zangu. Taarifa za kadi yangu zimevuja. Kwa hiyo ndo maana nahitaji kufanyaje? Kufungua kadi mpya. Kwa hiyo hapo watakuletea ujumbe, ombi lako linashughulikiwa. Baada ya muda utapokea ujumbe kama hivyo kwamba your M-Pesa Visa card is cancelled. Sasa mimi nimeletewa hii kwa sababu nilikuwa kama nimerudia zoezi. Lakini swala la message ya kwanza ambayo nimetumiwa baada ya kuwa nimefanya hizo process ndio hii hapa, your card has been successfully cancelled. Kwa hiyo maana hapa nikiingia tayari sina kadi, naweza kutengeneza kadi mpya kama kawaida. Nafuata process zile ambazo tulizifanya katika video hile iliyopita. Kwa hiyo kufikia hapo sana la ziada, nilitaka kushare na wewe swala kama hili ili kusudi jambo hili likikotokea ujue ni namna gani ambavyo unaweza kufanya. Kama una swali dondosha kwenye comment. Kufikia hapo sana la ziada, nikutakie heri ya Christmas na maandalizi mema ya mwaka mpya wa 2024.